Sawa, unaizungumziaje game ya leo? Kwa mimi game naizungumzia upande wangu ilikuwa nzuri. Tumejaribu kufanya vile ambavyo tunafanya mazoezini na upande mwingi tumefanyikiwa 60%. Kwa upande mwingine tunamshukuru Mungu, nashukuru wapinzani na marefu nao walikuwa vizuri. So the game ilikuwa nzuri upande wetu kwa sababu tumeweza kuexecute vile ambavyo coach ametufundisha. So tutazidi kumtrust coach wetu kwa sababu he the one give us plays after tunazexecute. So ni kitu kizuri na naenjoy kucheza na teammates wenzangu. Unadhani kitu gani ambacho kinaifanya Don Bosco Oratory iwe ya tofauti na iweze kupata ushindi msimu wake wa kwanza? Kwa sisi hapa nikiongelea cha kwanza ni hii ni sehemu ya kulea vijana na ni Don Bosco. Don Bosco ni sehemu ya vijana na ni nyumba ya Mungu, sisi tunaamini hivyo. Kwa cha kwanza inaanza spiritual, kila mtu kwa hata kama dini yake, lakini malezi ni kumjua kwanza Mwenyezi Mungu. Kingine vijana kama sisi tumekuwa muda mrefu hapa, kama mimi nilijifunza hapa toka mdogo. So kuja kucheza na wenzangu tulianza nao udogoni, kuja kupandisha timu. So ilikuwa ni kitu kizuri sana. Kwa ile spirit tuliokuwa nao pamoja ni kitu ambacho kinatuongezea sisi mzuka kuendelea kucheza vizuri. Niseme mzuka kwa sababu tunakuaga mara nyingi tunapeana moyo sana hata kama tunacheza timu kubwa timu ndogo ili tuweze kukamilisha vile ambavyo coach ametufundisha sana. So it's a good thing to us. Mapili mmecheza na ABC. Naam. Ni kati ya strongest team ndani ya ligi. Naam. Na hisi ni game plan gani ambao mnatakiwa mje nayo mentally kuweza kushinda mechi? Kwa Jumapili game ni ngumu sana. Tunacheza na mabingwa na washakuwa mabingwa na tunacheza na timu ambayo nayo ina chemistry nzuri, ni wanajeshi, kwao spiritual nao wako vizuri. Sisi hapa tunachokifanya ni kuzuia sana na kumaliza plays, yani maana yake kufanya kitu ambacho kocha anakuambia na kufanya kwa usahihi. Anayefanya makosa mengi, kocha ndio anatuambia anayefanya makosa mengi ndio ambaye ana lose game. So makosa mengi na upelekea lose game. So hizi ndio tunachoamini sisi, kila siku ndio start tunatumia sisi hapa. Asante sana bro. Asante sana. Kwa brother. Ngoja kidogo.